We, the Gusii ODM Youth League, respectfully urge the party leader to consider appointing Honorable Anthony Kibagendi as the minority leader. Kama ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, leo hii tumekuja kukuomba kwa heshima na dhahatima kwa sile nafasi ambazo zimeachwa ili uweze consider mkisi, kwa sababu na sisi tumesimama na wewe kwa muda mrefu na tumesimama na chama ya ODM kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunakuomba kwa heshima na dhahatima, especially kama sisi vijana tumependekeza Mheshimiwa Anthony Kibagendi ili achukue nafasi ya Mheshimiwa Opiyo Wandayi, amekuwa waziri sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mingi, ile tulikuwa tunaomba kama sisi vijana wa Kisii ni ya kwamba hii chama yetu ya ODM vile tumeifanyia kazi na vile tumeikufia, tulikuwa tunaomba ya kwamba wakati vijana wetu wamekuwa considered kwa hizo vacancy ambazo zimebaki, na sisi tunasema ya kwamba chama yetu ni nzuri hakika na imefanya yale ambayo tunataka ifanye, kwa sababu wesi panda mboga ufune mahindi, ukipanda mahindi lazima ufanye nini? Urge the party leader to consider appointing, rather nominating, our young people from the region such that we feel not marginalized within the area. This appointment would not only acknowledge the vital role of our region, but also reinforce the party's commitment to inclusivity and representation. We remain steadfast in our loyalty to ODM and believe that addressing the issues will strengthen our collective efforts and reflect a true spirit of our party. Chama ambaye ni chairman wa hiyo party ambaye ni party leader, ningemwomba sana kwa sababu ameamua na akasema ni vizuri wa Kenya wawe na amani, na kwa hiyo amani ni kwa kufanya kazi na serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na kwa hivyo tungempenda sana kumsii ya kwamba aangalie kwa uteuzi wa viongozi ambao wamepatiwa kazi kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto, apatie mheshimiwa wetu Anthony Kibagendi ambaye ni mbunge kutoka kitutu chake South, apatiwe kiti cha kuwa minority leader. Kama vijana wa Kisii tumesimama na ODM party for long time, tunamuomba, kuna nafasi mbili zimepaki, PSC imekuwa Nyanza na minority leader pia imekuwa Nyanza, tunamuomba achalibu tu kuangalia sisi wakazi wa Kisii, achalibu kupea Anthony Kibagendi akuwe minority leader. Hapa wewe ni sabuni ya Kenya, lakini sisi kama Wakisii tunataka kiti ya minority, na hiyo kiti ipewe Kibagendi. Anthony Kibagendi. Hiyo kiti ipewe Anthony Kibagendi. Na sisi kama Wakisii tuko pamoja, tuko nyuma yako na tuko tayari kusupport serikali ya William Samoei Ruto. What has been happening? We will support our party leader decision that we, as the Orange Democratic Movement, we will remain steadfast in Azimio. In that order, we have agreed on behalf of our members and our officials and our community, as you may see, let our party leader and other party leaders like Stephen Kalonzo Musyoka agree and appoint one of us, that is Honorable Super Member of Parliament, Honorable Anthony Kibagendi, as a leader of minority. We commend our party leader for maintaining an unwavering dedication to these values amidst challenges. Kombo Nyambega, Rais wa Walemavu katika ligi yetu ya ODM. Mimi nataka niambie wa Kenya wote muelewe kwamba ODM ndicho chama kikubwa katika Eastern Central Africa. Na hatuwezi kutikisika, hatubanduki katika muungano wetu wa Azimio. Ile nafasi imebaki katika bunge. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, mtu ambaye ni mchapa kazi, mheshimiwa ambaye anajua kule tumetoka na sasa tunaenda. Huyu akipiga mpira ile anaongeza magoli yote. Kwa hivyo tunaomba baba yetu, the right honorable Raila Amolo Odinga, consider honorable Anthony Kibagendi
as a minority leader kwa the National Assembly. Kama si, na tumesema hivi, kama siyo sasa, ni sasa hivi. Sisi kama wagisi, kiti cha minority leader, tunahitaji mheshimiwa Kibagendi kama kijana aongoze hiyo. Na tumeangalia huyo mheshimiwa Kibagendi. Wakati tulikuwa nini finance bill ilikuwa inapitishwa alisimama na wakisi akasema no na sasa tunamhitaji asimame katika hiyo kiti asimame na wakisi wote na sisi tukae nyuma yake mpatie sana etoko saomo skeraida through the leadership yomo his excellency William Ruto ngago chikwana na mawaziri bali batigaire ne birokombire turoche bya tigara gusa anene kero kerikio pio wandai ya tigara ribuna minority leader yes national assembly etogo saba no koboko kobe no mumirana intu narto buate ke gorie geke okoru kwanto ni Kibagendi na ero mu punge to buate koru si oromo ke mono daribo yes so bruna antu ke gorie geke togo te banga e kero ke ke ma no rit leader o mumro yu antu ni Kibagendi e gwe e ke ento kende etogo saba iga nga mabagari atgeire members mbare ba ngeno minete ntubu no mu gusiane ne koru kisi na Nyamira county etogo tenga mabaga yiroka ya nomination aba mraba bake babuata manyinga yoko minyokie party go chimotu tikabave considered erinda bagaka wanaitu toja ko baikeka aba mraga ba korunse tunye go bidie party ito ya ODM ODM power power minority leader opio wandai natike tepi bagadi di the was bono ituni go tuare ngego sabanga asenge ntontu mno mogusi tuabeire amoto go tare safari ega ya ODM na Raila Amolo Odinga uyuare kiongozi ya ito. Wano otu ware ngeko sabanga, indu tuwapende keziri. Honorable Kibagendi, anyare otenena, atene, abu atenena Kibagendi didi ati kareteli ya OPO wandai ya minority leader. Indu ni otu buate, oko semerianga, naande ntue genete sana, omweshimiwa, honorable Anthony Kibagendi. Asenge Anthony, honorable Anthony Kibagendi, ne no morai ubwata chimbu omorai omoke okorire gasi engiya ase ekiame kiyo diam na ende ntubwate okwegenanga na bwata chimbu nga nanyare egasi ya minority leader ntuboneke ndotware ngeko sababu no mugusi na ase enchera tware ngeko tanga ntuto go savana okoba ku kwiga gwakobe okoba ku kwame sikoto go tebanga omweshimiwa anyare ga ku consider umweshimiwa Anthony Kibagendi anyare go to represent ase kiroko kerikia minority leader na intue ntobe no mogoko amuna bari atora ba maba ODM tibi tibi ODM shaka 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 ko musaba ntubune mune jamiyo mugusi nanto bwato omwano itokoro kwa Anthony Kibagendi otenenire ne chama ya ODM asama tukamange otenenire ne chama kine ndo korre chama gasengia toko musaba aiwe libagariri ya minority leader opio wan